OCPD Nyamira South Isaac Sang niga arulege kulege tindi gocha sonde bwensi orato kiga gwikirani bikore byobo salia se sub county ya Nyamira South asate bire bikorwe byobo ibi no bosalia byabere bikone kiwasa matuka bwangu iga kurende babekire mu problem ikirano kuliye gukora ebi korwe byo tumeona simu mingi sikifahamiwa na wakora. Kuna vijana ambaye wanatumia pikipiki kuenda kufahamia watu katika jamii zao. Hivi majuzi kulikuwa na vitu, mambo ambaye imetokea kuhusu maneno ya usalama. Especially area ya tente na tumejaribu kuweka mikakati. Sisi tuko na ofisa wetu ambaye wanapiga patrol katika sehemu hizo. Kuna wale tumewashika, tumewafikisha katika koti zetu. Kuna wale ambaye labda walilipa bond wakatoka wako nje na bado wanazidi kuangaisha wananchi. Kuna wazee wa kijiji, kuna watu wa community policing. Ningesema hivi, tuungane, mfanye mikutano. Kuna ACC wa area, kuna chief na assistant chief. Tuwe na vijana ambaye tunasaidiane kwa community policing ili tuangalie wale vijana wanasunguka katika sehemu zetu. Ni watabia gani na wamekuja kufanya nini? Iwapo utaona mtu ambaye ni mgeni, lazima tujue amekutembea katika sehemu yetu kuja kufanya jambo gani. Kwa sababu wengi ni wakora, wanatembea ili waangalie watakuja kupora.